Hello ndugu watazamaji, karibuni tena katika channel yetu ya uwekezaji Matrix Investing, channel namba moja katika kukupa wewe elimu juu ya masuala ya uwekezaji katika masoko ya mitaji. Katika video ya leo tutaenda kutazama mizani ya kampuni pamoja na vipengele vyake. Kama hii ni mara yako ya kwanza kutazama video zetu, basi tunawashauri mtazame pia video zetu za awali ili muweze kuwa na uelewa zaidi juu ya kile tunachokuwa tunafundisha. Lakini pia kama video hii itakuwa msaada kwenu, basi tunashauri mpende video hii, kujiunga na channel yetu kwa kubonyeza neno subscribe pamoja na kengele yake ili YouTube iweze kwa taarifu pale ambapo tutatoa video zingine kama hizi. Hivyo basi bila kupoteza muda, ningependa tuanze na mada yetu ya leo. Mizani ya kampuni. Mizani ya kampuni ni nini? Hii ni aina nyingine ya taarifa ya kifedha ambayo huonyesha rasilimali za biashara na jinsi rasilimali hizi zilivyofadhiliwa. Yaani mizani hii ya kampuni inajaribu kuorodhesha rasilimali zote zinazomilikiwa na biashara, na tunaelewa kwamba rasilimali hizi zitakuwa zimenunuliwa na biashara. Kwa hiyo zinaonyesha jinsi gani ambavyo rasilimali hizi zimefadhiliwa. Kuna rasilimali zinaweza zikafadhiliwa kwa kutumia njia kuu mbili. Aidha kwa mtaji wa biashara au kwa kuchukua mikopo kutoka wawekezaji, kutoka nini, mashirika ya kifedha na mashirika mengine mbalimbali. Kwa hiyo kwa mujibu wa rasilimali hizi zinaweza zikafadhiliwa kwa kutumia mtaji wa biashara uliowekezwa na wamiliki wa biashara hiyo kama vile wanahisa pamoja na madeni. Kwa hiyo taarifa hizi huonyesha mtaji uliopo, dhima zinazodaiwa, yani dhima sawa na deni, na rasilimali zinazomilikiwa na biashara katika kipindi cha muda fulani. Kwa hiyo mizani ya kampuni inaweza ikaandaliwa baada ya kipindi cha muda fulani, inaweza ikaandaliwa kila robo mwaka, kila nusu mwaka au mwaka mzima. Kwa hiyo tuingie moja kwa moja katika vipengele vya mizani ya kampuni. Tukianza na rasilimali. Hizi ni mali zinazomilikiwa na biashara kwa kusudi ya kutumika hata katika kutengeneza mapato ya biashara. Kwa hiyo tunaweza kuelewa kuwa ili biashara iweze kutengeneza mapato ni lazima iwe na rasilimali, na rasilimali hizo zinaweza zikawa kwa mifumo mbalimbali. Kuna rasilimali zile ambazo zinaweza zikatumika katika kuzalisha bidhaa au huduma ambazo zitakapoenda kuuzwa kwa wateja ndipo ambapo zitaweza kuleta mapato kuna kwa biashara. Lakini pia kuna mfumo mwingine ambapo rasilimali hizi zinaweza zikatengeneza pesa, kama vile uwekezaji katika nyumba. Labda biashara inamiliki baadhi ya majengo ambapo majengo hayo biashara hii inakodisha majengo hayo. Kwa hiyo hapo moja kwa moja biashara inapata mapato kwa nini? Kutokana na ulipaji wa kodi wapangaji wanaolipa katika majengo haya. Lakini pia kuna uwekezaji katika rasilimali hizi kama vile hisa na hatifungani. Hizi nazo huingia katika rasilimali, zinasaidia katika kufanya nini? Zinasaidia katika kuleta mapato kama vile riba na gawio. Kwa hiyo tunaweza elewa ya kwamba rasilimali ni mali zinazomilikiwa na biashara, lakini kwa namna moja au nyingine rasilimali hizi zipo kwa kusudi la kutengeneza mapato, zina mchango wake katika kuandaa mapato au katika kuwezesha utengenezaji wa mapato katika biashara. Kwa hiyo tukiingia katika aina za rasilimali, kuna aina kuu mbili za rasilimali. Kuna rasilimali za muda mrefu na rasilimali za muda mfupi. Tukianza na rasilimali za muda mrefu, hizi ni rasilimali ambazo biashara inategemea kumiliki kwa kipindi cha zaidi ya mwaka mmoja. Na kawaida rasilimali hizi zinakuwa na sifa ya kuwa ngumu katika kuzibadili kuwa pesa taslimu. Kwa hiyo tunaweza elewa neno lenyewe rasilimali za muda mrefu, yani hizi ni rasilimali ambazo biashara zinategemea au biashara inategemea kuzimiliki au kukanazo au kuzitumia katika biashara hiyo kwa kipindi cha zaidi ya mwaka mmoja. Kwa hiyo biashara hiyo inategemea kumiliki rasilimali hizi kwa kipindi cha muda mrefu. Na muda mrefu hapa tunauzingatiaje? Tunazingatia kwa mujibu wa zaidi ya mwaka mmoja. Kwa hiyo tukiangalia mifano ya rasilimali hizi kama vile majengo,
samani, uwekezaji kama nilivyosema katika labda majengo hayo hayo, katika hisa hatifungani na kadhalika. Kwa hiyo rasilimali zinazoingia katika kipengele hiki zinaweza zikawa rasilimali ambazo wewe mwenyewe kihalisia unaweza ukakaa ukatazama ukaelewa kwamba rasilimali hii inaonekana au kitu hiki kinaonekana kuwa kinaweza kukaa au kudumu kwa kipindi cha muda mrefu, au kinaweza kikakaa au kikatumika katika kipindi cha muda mrefu zaidi ya mwaka mmoja. Na mara nyingi sana ni mali hizo ambazo zinakuwa zinaingia katika kipengele hiki cha rasilimali za muda mrefu. Na tunaposema kuwa rasilimali hizi zina sifa ya kuwa na ugumu katika kuzibadili kuwa pesa, tunachokuwa tunamaanisha hapa ni kwamba iwapo biashara hii ikahitaji kuuza rasilimali zake zote, au tuseme biashara hii ikafulia, sababu biashara ikifulia ikahitaji kuuza rasilimali zake zote, ilipe wawekezaji, ilipe wamiliki, ilipe wawekezaji kama vile wanahisa na wamiliki wa hatifungani, ilipe wale wote wanaoidai biashara hii. Kwa hiyo iwapo hiyo ikitokea, biashara italazimika kufanya nini? Kuuza rasilimali zake zote. Sasa sifa mojawapo ya rasilimali za muda mrefu ni kwa rasilimali hizi zina ugumu zaidi katika kubadili kuwa pesa taslimu. Yaani ni vigumu zaidi kuziuza rasilimali hizi na kupata wateja ambao wataweza kununua rasilimali hizi kwa bei halisi za rasilimali hizi na kuzibadili kuwa pesa taslimu. Mara nyingi kuzibadili rasilimali hizi huchukua muda mrefu kidogo. Tukiangalia rasilimali za muda mfupi, na hizi ni rasilimali ambazo biashara inategemea kumiliki kwa kipindi cha ndani ya mwaka mmoja, kwa sababu katika kipindi hicho rasilimali hizi zinaweza kuuzwa, kutumiwa au kumalizwa. Hivyo ni rahisi zaidi kuzibadili rasilimali hizi kuwa pesa taslimu. Kwa rasilimali za muda mfupi ni zile ambazo biashara yenyewe inaona kuwa haziwezi zikamilikiwa kwa kipindi cha zaidi ya mwaka mmoja. Biashara inategemea kuwa ndani ya huo huo mwaka rasilimali hizo zitauzwa au zitatumika zote mpaka zitaisha, au yani zitamalizwa tuseme. Kwa rasilimali hizi kwa sababu hiyo ni rahisi zaidi kuzibadili kuwa pesa taslimu. Yaani ni rahisi zaidi kuziuza au ni rahisi zaidi kupokea nini? Kupokea thamani yake ya kifedha ukilinganisha na rasilimali za muda mrefu. Tukiangalia mfano wa rasilimali hizi ni kama vile pesa iliyopo benki. Sasa pesa iliyopo benki ni kiasi cha wewe tu kwenda benki na kutoa fedha zote zilizopo katika account hiyo. Kuna malipo unayoyadai. Kama kuna mteja au kama kuna mtu aliyenunua bidhaa au huduma katika biashara hizo, au kama kuna malipo ambayo ulipaswa kupokea kutoka mtu au kutoka ushirika au kutoka shirika lingine, basi kama malipo hayo hayajakamilika au kama kuna malipo yaliyobaki ambayo unapaswa kuyamalizia, basi hayo ni malipo unayoyadai, na malipo hayo huingia katika kipengele hiki cha rasilimali. Yaani tuseme kama vile biashara inamdai mteja 1000 na mteja huyo akaweza kulipa 800. Kwa hiyo biashara bado inadai shilingi 200. Kwa hiyo shilingi 200 hiyo ndio inayoingia katika kitengo hiki cha malipo yanayodaiwa na biashara. Kuna wadaiwa wenyewe. Yaani hawa ni watu binafsi au mashirika tofauti tofauti yaliyoweza kununua bidhaa au huduma fulani kwa mkopo. Kwa hiyo thamani ya pesa ya bidhaa au huduma hiyo ambayo imeuzwa kwa mkopo ndiyo inayoingia katika kitengo hiki cha wadaiwa, kuashiria kwamba mtu fulani au shirika fulani ilinunua bidhaa au huduma kutoka kwetu kwa mkopo. Kwa hiyo ile fedha ambayo kile kiasi cha fedha ambacho kingepaswa kuchukuliwa kama fedha na ambacho kimesharikodiwa tayari kama mauzo, badala ya kuirekodi kama pesa kuashiria kwamba mteja huyu amelipia bidhaa au huduma hiyo kwa pesa, hasa badala ya kupokea pesa thamani hiyo ya bidhaa ndiyo inayoingia katika kitengo cha wadaiwa.
kuna pesa iliyopo mkononi. Sasa hizi ni fedha ambazo zipo katika biashara, au hiyo ndio fedha yenyewe ambayo inazunguka katika biashara, ipo pale kwa madhumuni mbalimbali, kwa kusudi la kuthamini na kufadhili mambo mbalimbali yaliyopo katika biashara hiyo. Kwa hiyo tunaposema urahisi zaidi, yani tunaposema sifa mojawapo ya rasilimali za muda mfupi ni kwamba ni rahisi zaidi kuzibadili kuwa pesa taslimu, tunachokuwa tunamaanisha ni hiki, yani ni rahisi sana kupata pesa au kupata fedha taslimu zinazoendana na thamani halisia ya rasilimali hizi ukilinganisha na rasilimali za muda mrefu, na ikiwemo pesa taslimu yenyewe ambayo tuseme hauwezi kuibadili kwa pesa taslimu. Yani kuna pesa taslimu yenyewe, kwa hiyo hii huonyesha tu urahisi au hii huonyesha uwepo na uwezekano ulio rahisi zaidi kuzibadili rasilimali hizi kwa pesa taslimu. Tukiingia katika kipengele kingine ambacho ni dhima. Tukiongelea juu ya dhima, hiki ni kiasi cha pesa kinachodaiwa na watu au mashirika kwenda kwa biashara, ambapo biashara ina wajibu wa kulipa madeni haya. Kwa hiyo naweza kusema jina lingine la dhima ni mikopo. Kuna aina kuu mbili ya dhima kama ilivyo katika rasilimali, nazo ni dhima za muda mrefu na dhima za muda mfupi. Tukiangalia dhima za muda mrefu, haya ni madeni ambayo biashara inatarajia kukamilisha malipo katika kipindi cha zaidi ya mwaka mmoja. Yaani biashara hapa imeweza kukopa au imeweza kudaiwa kiasi kikubwa cha pesa, ambapo biashara yenyewe inaona kwa mujibu wa jinsi inavyoendesha biashara na kwa mujibu wa jinsi fedha zinazotumika katika biashara na ukilinganisha na kiasi chenyewe kinachodaiwa kinachodaiwa kwenda kwa biashara, basi biashara inaona ili biashara iweze kutumia pesa zake vizuri katika kuyakimu malipo yake pamoja na kufanya masuala mengine ya uendeshaji wa biashara, basi ni vyema zaidi ikachukua zaidi ya mwaka mmoja ili kulipa na kumaliza na kukamilisha madeni haya. Na mfano wa dhima hizi ni kama vile mikopo ya muda mrefu, kama biashara ilienda katika mashirika ya kifedha kama vile benki na kuchukua mkopo wa pesa nyingi, ambapo biashara yenyewe inaona kwamba itachukua zaidi ya mwaka mmoja kumaliza mkopo huu, kumaliza malipo ya mkopo huu, basi mikopo hiyo huingia katika dhima za muda mrefu. Kuna madeni ya kodi, kama biashara ilipaswa kulipa kiasi fulani cha pesa kwenda kwa serikali kama kodi, na biashara hiyo ikashindwa kufanya hivyo kwa kipindi cha muda au kwa kipindi cha miaka fulani, na serikali au biashara yenyewe ikagundua kwamba kuna kiasi hicho cha pesa kinachodaiwa na serikali, basi ni wajibu wa biashara kulipa deni hilo, na kutegemeana na kiasi cha pesa kinachodaiwa. Kama ni kiasi kikubwa cha pesa kinachodaiwa na serikali, basi na biashara inaona kwamba inaweza ikachukua muda mrefu zaidi ya mwaka mmoja kuilipa deni hilo, basi madeni hayo ya kodi huingia katika dhima za muda mrefu. Lakini pia kuna kifungani ya wawekezaji. Kama nilivyowaambia, kuna aina kuu mbili ambazo biashara zinaweza zikapata mtaji katika masoko ya mitaji. Kuna kutoa hisa, lakini pia kuna masuala ya hati fungani. Na hati fungani ni pale ambapo biashara inapoenda kwa wawekezaji na kuomba mikopo, yani kuchukua fedha zao, kukopa fedha zao na kuwalipa riba na hata mwisho wa kipindi kile kilichokubaliwa na biashara hiyo kutumia fedha ya wawekezaji. Kwa mwisho wa kipindi hiko ndipo pale ambapo biashara inapaswa kulipa mtaji ule ambao ulikopa kwa wawekezaji. Kwa hiyo kwa mwekezaji, hatifungani ni rasilimali yako. Hatifungani ndiyo inayomwezesha kupata mapato kama vile riba. Lakini kwa biashara yenyewe iliyotoa hatifungani au iliyokopa pesa kwa wawekezaji kwa kutumia njia ya hatifungani, hiyo ni dhima kwake, kwa sababu ina wajibu wa kulipa malipo kama vile riba na ina wajibu wa kulipa mtaji wenyewe kwenda kwa wawekezaji. Tukiangalia dhima za muda mfupi, na haya ni madeni ambayo biashara inatarajia kukamilisha malipo yake ndani ya mwaka mmoja. Na mfano wa dhima hizi ni kama vile mikopo ya muda mfupi, kama biashara imeenda kukopa katika mashirika ya kifedha kama benki, na inategemea kuwa kiasi cha pesa kilichokopeshwa pale ni kidogo na biashara inaamini ya kwamba inaweza kukamilisha malipo hayo ndani ya mwaka mmoja. Kuna pesa za msambazaji wa bidhaa, kama vile yani hii inatokea
pale ambapo biashara imenunua kwa mkopo bidhaa au imenunua kwa mkopo huduma kutoka biashara nyingine au tuseme supplier, msambazaji wa bidhaa hiyo. Basi biashara hiyo inadaiwa na msambazaji huyo wa bidhaa au inadaiwa na ile biashara ambapo biashara hii imenunua kutoka biashara ile imenunua bidhaa au huduma kwa mkopo. Kwa hiyo thamani ya kile kilichonunuliwa kwa mkopo ndicho kinachoingia huku na ndicho kinachoingia kama manunuzi katika taarifa ya mapato. Tukiangalia kuna malipo yanayodaiwa kama biashara ilipaswa kulipa kiasi fulani cha pesa lakini imelipa kiasi kidogo cha kiasi hicho cha pesa. Sasa kile kiasi kinachobaki kinaingia katika kipengele hiki cha malipo yanayodaiwa. Yaani kama biashara ilikuwa ina mfano kama biashara ilikuwa inadaiwa 1000 ikaweza kulipa 800. Sasa ile 200 inayodaiwa ndio inaoingia katika kipengele hiki. Lakini pia inategemeana. Inategemeana na nini? Ukubwa wa kiasi hicho kinachodaiwa na maamuzi au kwa mtazamo wa biashara. Biashara inaonaje? Inaona kwamba inaweza kukamilisha malipo hayo ndani ya mwaka mmoja au itachukua zaidi ya mwaka mmoja kumaliza malipo hayo. Na ni vigezo hivyo viwili vinavyofanya madeni au dhima hizi ziweze kukaa aidha katika dhima za muda mrefu au upande wa dhima za muda mfupi. Tukiangalia mtaji kwa wanahisa, hizi ni fedha au thamani ya fedha iliyochangiwa na wamiliki wa biashara ili kuianzisha au kuikuza biashara hiyo. Kwa hiyo mtaji kama mtaji tunaweza kuelewa kwamba ni kiasi cha pesa au ni thamani ya pesa kama vile labda mmiliki ameweza kuchangia bidhaa au mmiliki ameweza kuchangia rasilimali fulani ambazo tunaelewa kwamba rasilimali hizo zina thamani yake ya kipesa. Kwa hiyo ndicho tunachomaanisha kama rasilimali. Sasa ndizo zinaingia kama thamani ya fedha. Sasa hizi ni fedha au thamani ya fedha inayochangiwa na wamiliki wa biashara ili kuanzisha au kuikuza biashara. Sasa mtaji unachangiwa katika biashara ili kuanzisha kutoka chini, kuanzisha mwanzo kabisa, au kama ni biashara iliyokuwa inaendelea kufanya kazi na biashara hiyo inabidi ikuze operation zake au ikuze uwepo wake, basi kuna mtaji wa ziada unaopaswa kuwekezwa ili kuikuza biashara hiyo. Sasa tukiingia katika vipengele vya mtaji wa wanahisa, kuna mtaji wa hisa. Hiki ni kiasi cha pesa ambacho biashara kinapata kama mtaji baada ya biashara hiyo kuuza hisa kwa wawekezaji. Kwa hiyo biashara inapokuwa inauza hisa kwa wawekezaji, kuna kile kiasi cha pesa ambacho biashara hiyo inakuwa inapokea. Sasa pesa hiyo inayokuwa inapokelewa inatokana na wawekezaji kununua hisa hizo katika soko la hisa. Hasa pale ambapo wawekezaji wanapokuwa wananunua hisa hizo, biashara inakuwa inapokea fedha hizo, lakini kama nini? Kama mtaji. Kwao kile kiasi cha pesa kinachopokelewa kutokana na biashara kuuza hisa hizo tunaingia katika kipengele cha mtaji wa hisa. Kipengele cha pili ni mapato yaliyobakishwa. Hii ni jumla ya faida baada ya malipo ya gawio kutokana na operesheni za biashara iliyowekezwa katika biashara kwa malengo ya kuikuza biashara hiyo. Kwa hiyo tunaweza kuelewa kuwa tukitazama taarifa ya mapato, biashara inatengeneza faida. Tuseme biashara ikatengeneza faida. Sasa tukiangalia biashara hiyo ilikuwa inafanya kazi au ilikuwa na operesheni zake kwa kipindi cha muda mrefu, na katika kipindi hiko biashara ilikuwa inazalisha faida, umeona? Hata kama faida hizi tukizikusanya zote, kuna faida hizi zinaweza zikaenda, kuna sehemu kuu mbili ambazo faida hizi zinaweza kwenda. Sehemu ya kwanza ni katika mifuko ya wawekezaji. Tukisema mfuko wa mwekezaji tunamaanisha nini? Malipo ya gawio. Kwa hiyo faida hizi zinaweza zikatumika katika kulipa gawio, lakini pia pande sehemu ya pili ambapo faida hii inaweza kwenda ni katika kuwekeza katika biashara hiyo yenyewe ili kuikuza. Hasa kitendo kile cha kuwekeza katika biashara kwa kusudi la kuikuza. Yaani faida zinapokuwa zinawekezwa katika biashara, faida hizo zinabadilika kuwa mtaji. Na ni aina gani ya mtaji? Ndicho hicho tunachoita mapato yaliyobakishwa.
Kwa hiyo tunaposema ni jumla faida tunamaanisha katika miaka yote ile operesheni ambapo biashara imeweza kutengeneza faida. Faida zile ambazo zimewekezwa katika biashara hiyo ili kuikuza biashara hizo, kuikuza biashara hiyo ndiyo inayopaswa kuitwa mapato yaliyobakishwa. Lakini kuna hifadhi. Hizi ni hela zinazotengwa pembeni kwa lengo la kuisaidia biashara iwapo changamoto lolote litatokea na kukawa hakuna fedha ya kutosha kuchanganua changamoto hiyo. Sasa tunaelewa kwamba katika kuanzisha biashara, katika kukuza biashara, katika uendeshaji wa biashara kwa siku hadi siku, kuna changamoto mbalimbali ambazo zinaweza zikaibuka, ambazo zinaweza zikawa zinahusika, zinaweza zikawa na uhusiano na operesheni za biashara za kawaida, au zisiwe na uhusiano kabisa, usiwe na nini uhusiano na operesheni hizo. Sasa changamoto hizi zinapojitokeza na changamoto hizi zinapoigharimu biashara pesa, hiyo ni vibaya. Kama nini changamoto hizi zinaigharimu pesa na ni changamoto ambazo hazikutajiriwa, au ni changamoto ambazo zinaweza zikatokea muda wowote zikafanya nini, zikafanya wakati wa biashara kuwa mgumu. Sasa changamoto hizi biashara ina badala changamoto hizi kuibuka na biashara kupata shida katika kuzichanganua, biashara inachokuwa inafanya ni kwamba inakaa, inatafakari, inaangalia biashara hiyo yenyewe kuna hatari gani au kuna uwezekano gani ambapo biashara hiyo inaweza ikapoteza fedha kutokana na changamoto mbalimbali. Sasa biashara inajaribu kuainisha changamoto ambazo zinaweza zikaibuka au changamoto ambazo zinaweza zikatokea ghafla na kuigharimu biashara hiyo. Sasa biashara inapoweza kutambua changamoto hizo, biashara inachofanya ni kuwa na tabia ya kutenga kiasi fulani cha pesa kila baada ya kipindi cha muda fulani, ili kufanya nini? Ili kuchanganua changamoto hizo iwapo itatokea. Hasa iwapo changamoto hiyo ikatokea na ikailazimu biashara kuichanganua kwa kutumia fedha zilizopo, badala ya kutumia fedha zilizopo katika operesheni au fedha zilizopo katika kuzalisha bidhaa na huduma ambazo zinatumika katika kutengeneza bidhaa, badala kutumia fedha hizo kunakuwa na fedha ambazo zipo tayari zilihifadhiwa kwa kusudi la changamoto hiyo. Yani zipo pale kwa kusudi la kuchanganua changamoto hiyo. Na sasa hiko kiasi cha pesa kipo katika kipengele cha mtaji, lakini kama nini? Kama hifadhi. Na kipengele cha mwisho ni kuzidi kwa mtaji wa hisa. Sasa hiki ni kiasi cha pesa kilichopokelewa na kampuni baada kuuza hisa, lakini kinachofanya nini? Kinachozidi thamani ya awali ya hisa hiyo. Hasa biashara inapokuwa inauza hisa, inakuwa inauza idadi fulani ya hisa, na biashara hiyo inakuwa inategemea kuwa kila hisa moja ina thamani yake, au kuna thamani ambayo biashara inategemea kupata kutokana na kila hisa moja inayouzwa. Hasa iwapo ikatokea mwekezaji akanunua hisa hizi kwa bei iliyo juu kuliko hata thamani hiyo iliyopangwa na biashara, basi nini, utofauti huo ndio unaoingia katika kipengele hiki cha kuzidi kwa mtaji wa hisa. Kwa mfano, biashara ilikuwa na mpango wa kuuza kila hisa moja kwa shilingi 5. Hasa ikawa inauza kila hisa moja kwa shilingi 5, hasa kila shilingi 5 inayopokea kutokana na kuuza kwa hisa inaingia katika kipengele cha kwanza ambacho ni mtaji wa hisa. Sasa tuseme hisa hizi zinauzwa katika bei, katika soko la hisa, na bei za hisa hizi zikapanda kutoka shilingi 5 kuna shilingi 7. Kwa hiyo badala ya kupokea shilingi 5, biashara ikawa inapokea shilingi 7. Sasa kuna shilingi 5 itakayokuwa inaingia katika mtaji wa hisa kama kawaida, kwa mujibu wa idadi ya hisa zile zilizotolewa kwa wawekezaji. Lakini sasa ule utofauti 7 toa 5 2, ule utofauti uliopo ndio unaoingia katika kipengele hiki ambacho ni kuzidi kwa mtaji wa hisa au share premium kwa Kiingereza.
Asa tuenda katika kuangalia mfano wa mizani ya kampuni. Ndugu watazamaji, huu ni mfano wa mizani ya kampuni iliyoandaliwa na kampuni ya TCC, Tanzania Cigarette Company, kwa mujibu wa kipindi cha mwaka mzima kuanzia tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2018 hadi tarehe 31 mwezi wa 12 mwaka 2018. Kwa tunaweza kuona tunaweza kuona jinsi mizani hii ilivyoweza kuorodhesha rasilimali, kuna dhima pamoja na mtaji uliopo katika biashara hiyo. Lakini pia lengo kuu ni kutazama muorodhesho huu kwa mujibu wa mwaka 2018, lakini pia kama unataka kulinganisha matokeo ya biashara na mwaka uliopita, wanakuwa naweka nyuma mwaka 2018 mwaka 2017 kwa lengo la kulinganisha ni wapi ambapo biashara imeweza kufanya vizuri, ni mwaka upi ambapo biashara imeweza kufanya vizuri zaidi, na ni mwaka upi ambao biashara kama imeweza kupunguza uwezo wake au kupunguza matokeo yake yaliyo mazuri. Hata tukiangalia, kuna rasilimali hizo za muda mrefu ambazo ni non-current assets, kuna rasilimali za muda mfupi ambazo ni current assets, lakini pia kuna morodhesho wake na thamani zake za kifedha hapo chini ya mwaka 2018. Lakini kumbuka kwamba fedha hizi zilizoandikwa hapa, fedha unazozitazama hapa zipo katika milioni, kwa hiyo inaashiria kwamba fedha hizi zote unazoziona hapa zina 0.6 zinazofuata baada yake. Milioni na 0.6, kwa hiyo kuna 0.6 zinazofuata baada yake. Kwa hiyo badala ya kusoma labda kwa mfano hii property, plant and equipment, badala ya kuisoma kama 68,177 ni bilioni 68,117,000. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo inapaswa kusoma. Ila kwa dhumuni la kurahisisha nini upangaji au morodhesho au uandalizi wa taarifa hizi za kifedha, wanakuwa naweka pale juu ya kwamba morodhesho huu nini thamani zake zote kuna 0.6 zinazofuata pale mwishoni. Kwa kuna rasilimali hapo, kuna rasilimali za muda mrefu, kuna rasilimali za muda mfupi, na ukizijumlisha zote kuna rasilimali, jumla ya rasilimali zote zilizopo katika biashara hiyo. Lakini pia kuna mtaji na dhima. Asa hapa wametangulia kwa kuorodhesha mtaji uliopo na jumla mtaji, na baada hapo wamechukua dhima za muda mrefu wamezitanguliza, wakachukua na dhima za muda mfupi, na hapo ndipo unapoweza kupata jumla ya dhima zilizopo katika biashara. Hata tukiangalia kwa mujibu wa masuala ya accounting, rasilimali, thamani ya rasilimali ni sawa sawa na kuchukua thamani ya mtaji ukajumlisha na thamani ya dhima. Siku zote inakuwa hivyo. Yaani rasilimali, thamani ya rasilimali ni sawa sawa na thamani ya mtaji jumlisha thamani ya dhima. Kwa hiyo ndio maana hapa katika morodhesho huu unaweza kuona rasilimali zimeandikwa kivyake, na huku dhima pamoja na mtaji zimeandikwa kwa pamoja. Kwa hiyo utakapochukua nini hii, total equity au jumla ya mtaji pamoja na total liabilities, jumla ya dhima, ukizijumlisha pamoja utapata hiyo bilioni 266,614,000 ambayo ni sawa sawa na jumla ya rasilimali zilizopo ambayo ni hiyo bilioni 266,614,000. Kwa hiyo kumbukeni hivyo siku zote, na kulijua hili litakuja kutusaidia baadaye pale ambapo tutakuwa tunajaribu kufanya mahesabu ambayo yanaweza kutusaidia sisi kama wawekezaji kuainisha kama biashara hii inafanya au ina uwezo mzuri kifedha au kama haina uwezo mzuri kifedha. Kwa hiyo ndugu watazamaji, hii ndio mizani ya kampuni. Lakini pia kama unataka kuelewa orodhesho hili, kama unataka kujua zaidi juu ya nini kilichosababisha mpaka nini kukaa na thamani hizo za kipesa, naweza mkaenda katika notes. Kwa hiyo kwa mfano labda kama unataka kujulia tuseme kwenye nini rasilimali za muda mfupi, kama unataka kujulia juu ya bidhaa au inventories, kama unataka kujua zaidi unaenda katika notes
idara ya 15. Kwa baada ya taarifa hizi za kifedha, kipengele kinachofuata ni notes to financial statements, yani maandiko yanayotokana na kuelezea kwa kina zaidi miamala iliyotokea au orodhesho kama hili. Kwa hiyo wewe utaenda tu pale kwenye notes namba 15, utapata pale inventories, na ndipo ambapo utaweza kuelewa kwa ukina zaidi nini kilichosababisha mpaka inventories hizo ikawa shilingi bilioni 108 milioni 241. Hivyo basi ndugu watazamaji, asanteni sana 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 kwa kutazama video yetu hii. Tunaamini kwamba video hii imekuwa msaada kwenu, lakini kama ndivyo, tunaomba mtusaidie kwa kupenda video hii, bonyeza bofya kile kipengele cha like, subscribe katika channel yetu, jiunge katika channel yetu kama hujafanya hivyo, lakini pia bofya ile kengele huko pembeni kwa neno subscribe ili YouTube iweze kuwataarifu pale ambapo tutatoa video zingine kama hizi. Lakini pia kama uko katika mitandao ya jamii, Instagram, Facebook na Twitter, tupo pale kwa jina la Matrix Investing. Tupo katika mitandao hii ya jamii, tunakuwa tunapost kila siku juu ya masuala yanayo husika na masuala ya uwekezaji katika masoko ya mitaji hususan ya hapa Tanzania. Kwa mnaweza mkaingia mkatazama vile tunavyoviposti, mkatufollow, na kama mna maswali ya kuuliza juu ya masuala ya uwekezaji katika masoko ya mitaji mnaweza kutuuliza hapa. Hivyo basi ndugu watazamaji, asanteni sana sana.